usidanganywe na mambo ya mdomo. Tazama tabia ya mtu ndio utajua kama kazi atakuwezea ataweza kufanya. Sasa damu anakula damu tatu. Damu ya itari ilikuwa isaidie na akuru kuisha. Damu za huko Marakwetu na Yogeo Marakwetu huko damu mbili kuisha. Sama bilioni. Akiulizwa anasema ni bilioni 10 tu. Sasa wanasema hata pesa ya corruption wataweka kwa budget. Ati economist wao policy yake ya kwanza ni kuongezea kati katika kila budget pesa ya corruption. Ati diyo corruption isikuwe shinda, ipatiwe pesa. Sasa jameni. Ati policy yao ya kuendesha serikali itaambatana na corruption na kuhakikisha corruption imekuwa mainstreamed into the national budget. Swali. Amkumsikia huyo mtu akisema hivi huyo economist yao. Na ndio unasikia wakiongea mambo ya bottom up. Ati reverse, reverse. Bottom up. Ulisikia mtu huyu wao alichukua the other day akieleza bottom up ni nini. Akasema bottom up ni kuvunja kampuni zile kubwa kubwa kama safari kubwa. Atuchukue pesa udistribute. Sasa hata wewe ukijiuliza hata kwa familia yako, you destroy your best business so that you can start another small one. Na wale wameajiriwa huko, na wale wataajiriwa kesho, na masimu mtapiga wapi? Unaona hiyo ni uenda wazimu.